Na ni vizuri inatakana mpate vitu vitu kwa Mungu. Hapo ni uwachile. Na wafundisha haya. Ni iye enbedu gandie na maonge kiawa. Kwamba imani ni kukua na uwakika bila utashwishi. Yenu wakamu wabedu wani iye tuwabedu kwa kiawa. Wengi wetu tunaye imani lakini tuko na uwakika. Yendo wetu na uwakika. Wani iye tupudu wani other option. Tunaye imani lakini bado tuko na mjawabu zingine. Wanaesa sikiri. Yeso paki. Chia mboro. Siku moja. Back then. Latina ni. Uko nyuma mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Oh. Kaka jomoda. Jinsi watu wanaishi. Apendo menyate. Akauliza mama mtoto. Nyatini, nipano bro cha. Ye, huyu mtoto unafikiriaje? Atapona kweli? Nyatini bro cha. Ndio, atapona. Oro watengi na nao. Kwa hivyo tumfanyie kazi. Kuna nyatini ni bro cha ngo. Niambie kwa huyu mtoto atapona. Wewe watengi ni kumdaktari. Wanaesa sipiku. Yeso ba. Yetu yele nyatibiro chana. Kwa mini ameamini kwamba mtoto atapona. To nyakateri mwanakubu mdaktari. Lakini lazima peleke kwa daktari. Yetu yele nyatina lo chango. Kubali amekubali kwamba mtoto atapona. To nyakatuwe mwanaseda. Lakini lazima dunge shindana. Angoma temuke. Ni nini najaribu kuweka. People know ni nyasayo se kitu ni gigige. Watu tiyele washa jua kwamba Mungu tiyele asha wawekea vitu vya. Tupuni gini. Kiawa e watch mage wacho. Lakini bado wako na utashwishi kwa neno ambalo wanatamka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apaka. Hallelujah. Hallelujah. Jo Ibrania paka chie. Ibrania 11. Watu ni ye enbedu gadira maonge kiawa. Nasema kwamba imani ni kuwa na uhakika bila utashwishi. Yesu kiawa e adui mara tano. Utashwishi ndio adui ya mwanadamu. Kendo kiawa